بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. شيخ شعرة رحمة الله عليه، أنا هم بتكد وياكي. أنا سيمة الله يرحمه، أنا سيمة اللهم هون ثم هون ثم هون ثم أرح نفسا لا يعلم بحالها إلا أنت. نعم، رحمة الله عليه شيخ شعراوي. أنا بقوم بدوة كمي، اللهم هون ثم هون ثم هون ثم أرح نفسا لا يعلم بحالها إلا أنت. اللهم يا مولا هون يا فني مامبو يا مبيسي ثم هكيشا unamomba tena na tena, hawin yafanye mambo yetu ya mepesi. Thumma ikisha naomba tena hawin. Binadamu anapambana na misukosuko tele na shida nyingi katika maisha yake. Binadamu wengi ambao wasiokuwa Waislamu, yanapofika masaibu na mambo yakawa magumu, wangapi wanajua nafsi zao, wanajipiga kitanzi, wanajirusha katika majumba mbalimbali, wanasaga vigae na kula sumu. Wanajua dhiki zinafikia hadi kwamba hawezi kustahimili na dunia hii, wanaona bora wafe. Hawajui kwamba wanajitia katika tabu zaidi. Na nafsi ambayo inaistareheshwa na Mwenyezi Mungu kama nafsana Sheikh Al-Sharawi, thumma arih nafsan, ikisha ewe Mola, baada kutufanya mambo ya mepesi, utulize nyoyo zetu na nafsi zetu. Kwa sababu binadamu mdhaifu, hajui mambo mengi yanamzunguka, lakini hajui siri, na hajui kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kujua kila kitu, anajua hali yako ilivyo. Na hali yako hii, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaweza kuwa Muislamu usiku amelala Muislamu akaamka kafiri, na ameamka Muislamu akalala usiku kafiri. Binadamu anaweza akatoka katika mila ya Islam mara moja, na mambo yanapomzunguka binadamu, anaposikia, anapokaa akasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ayat min Qur'an, hadithi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, inamtuliza na imani inazidi, na Mwenyezi Mungu anampunguzia shida zake, anampa moyo madhubuti wa kuweza kustahimili shida anazozipata. Binadamu mara moja anatoka katika imani, anakwenda kwenye kufur, mambo ya kimzonga. Nafsin khabitha, kuna nafsin amaratun bisu, nafsi nyingine zinakuwa mbaya, nyingine zinaamrisha zifanye maovu. Mwenyezi Mungu ajalie katika kuiburudisha nafsi. Anasema shara, thumma arih nafsan, ipe raha, itulize nafsi, isije ikapotea ikenda kwenye maovu, kwa sababu nafsi hakuna anayejua ila Allah, la yaalamu bihaliha ila anta ya rab, hajui hali za nafsi hizi ila wewe tu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Zijalie nafsi zetu ziwe mutmainna, kama ulivyosema katika Qur'an, ya ayyatu an-nafsu al-mutmainna, siku anaondoka duniani nafsi ya mu'min iliyotulia iambiwe, irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiya, urudi kwa Mola wako ukiwa nafsi yako iko radhi na umeridhisha, Mwenyezi Mungu akaridhika nayo. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia, ingia katika kundi la waja wangu nawapenda, nawaandalia pepo. Alafu ingia, wadkhuli jannati, ewe nafsi ingia katika janna yangu. Allahumma arih anfusana, zitulize nyoyo zetu ya Rabb, na nafsi zetu. Hakuna anayejua nafsi
إيكو كتك حريقان إلا مزيم كتوم لا نفسي ولا روح كما يقول آية ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي ونقول إذا كوس روحه وانبي روحه نكتك جامب لمولوانك مليزي جندو من يكجو أسيري زوجي قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا هم جابيو كتك علم إلا كدوغتو ويبو روح لنفس اللهم أرح نفسه يتوليز نفسي يقول لا يعلم بحالي إلا أنت وين لم يكن جوا حالياك يتوليز وتوفني يالي من صائب جنائب هم بنانا يا أمي بيسي رب العالمين اللهم هون ثم هون ثم هون يفني من بو أمي بيسي يفني من بو أمي بيسي كيش يفني من بو أمي بيسي kwa sababu mambo kwa magumu yatababisha nafsi, nafsi zetu dhaifu, mara zinapotea. Lakini ukiyafanya, ukiyaburudisha, ukiyafanya mambo ya mepesi, na nafsi inaweza kuenda sambamba na Mwenyezi Mungu hali anapokutakia itulie baada kukufanyia mambo yako ya mepesi. Ikawa nafsi inakabiliana na yale mambo ambayo wewe unaweza kuyastahimilia na kuyasubiria na kuvumilia kwa ajili ya taa ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya hofu yako ya kuogopa kutiwa motoni na kwa ajili ya kupata uongofu Mwenyezi Mungu akaridhika na nafsi yako unahitajia raha Mwenyezi Mungu akustareheshe ili nafsi yako iwe nafsi takia yenye kumcha Mwenyezi Mungu na yenye kutekeleza maamrisho yake. Kwa hivyo dua kama hii nzuri, unamwomba Mwenyezi Mungu akufanyie mambo yako yote mepesi, moyo wako na nafsi yako, mambo haya yaweze kukabiliana na magumu yote yanokuja katika maisha yako, yasikupoteze yakakutia katika kufuru au nafiki, bali yakakuongoza katika imani ambayo inaridhika nayo Subhanahu wa Ta'ala.